54. Kipengele cha kwanza inahusu kuahirisha shughuli za bunge kwa muda kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Lindi na Mtwara leo ni siku ya 3 mfululizo hauna mawasiliano ya barabara baada ya mvua zinazoendelea kunyesha kubomoa barabara hiyo, na kwa sababu jambo hili limekuwa likijitokeza mara kwa mara kwenye kipindi hiki kinapofikia kipindi hiki, basi Mheshimiwa Spika, ikupendeze bunge lako lijadili jambo hili ili tuweze kuishauri serikali ione namna bora ya kuliendea jambo hili na hatimaye kupata ufumbuzi ili wananchi wale waendelee kupata mawasiliano. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa kaeni. Mheshimiwa, mwongozo wangu unaelekeza Waziri wa Miundombinu na Wizara ya Ujenzi, Waziri wa TAMISEMI. Basi Mheshimiwa Lukuvi jibu kwa niaba ya serikali. Taarifa tunazopewa, serikali iko kazini. Waziri wa Miundombinu wa Wizara ya Ujenzi pamoja na TAMISEMI wote wako site na kuhakikisha hiyo ndio serikali makini inafanya kazi kabla hoja. Mheshimiwa, kaa chini. Mheshimiwa Bunge, nashukuru. Tunaahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi. Naam, shughuli za bunge zimeahirishwa mpaka kesho majira ya saa 3 asubuhi. Tujikumbushe tu miongoni mwa mambo ambayo yalijiri wakati wa taarifa ya spika ambayo ilitolewa na naibu spika wa bunge Musa Azan Zungu, ambaye aliliarifu bunge kwamba miswada 7 iliyopitishwa na bunge katika mkutano uliopita, ikiwemo mswada wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Tayari miswada hiyo 7 imepata kibali cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa sheria. Mambo sasa utekelezaji unaenda kuanza katika sheria hii. 54. Kipengele cha kwanza inahusu kuahirisha shughuli za bunge kwa muda kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Lindi na Mtwara leo ni siku ya 3 mfululizo hauna mawasiliano ya barabara baada ya mvua zinazoendelea kunyesha kubomoa barabara hiyo, na kwa sababu jambo hili limekuwa likijitokeza mara kwa mara kwenye kipindi hiki kinapofikia kipindi hiki, basi Mheshimiwa Spika, ikupendeze bunge lako lijadili jambo hili ili tuweze kuishauri serikali ione namna bora ya kuliendea jambo hili na hatimaye kupata ufumbuzi ili wananchi wale waendelee kupata mawasiliano. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa kaeni. Mheshimiwa, mwongozo wangu unaelekeza Waziri wa Miundombinu na Wizara ya Ujenzi, Waziri wa TAMISEMI